Bwana Yesu nasifiwe. Asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, ni siku ya pili ya wiki ambapo asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, nikitumai kwamba mahali popote pale unatupata ukiwa ulikuwa tayari kabisa unangojea hiki kipindi ili ukaweze na kuchota baraka, ili ukaweze na kuogelea ndani ya manyunyu ya baraka. Hivyo basi ndo sababu niko hapa ili kuweza na kukaribisha, tukaweza na kutembea pamoja, tukaweza na kuendelea kuchota hizi baraka kwa pamoja. Maana ninaamini kwamba ni asubuhi hii ambapo utaweza na kubarikiwa hata na zaidi. Utaweza na kuzidi na kuinuliwa zaidi. Na utaweza na kupokea mafundisho mengi tu kupitia hiki kipindi asubuhi ya leo ambapo utaweza na kusaidika. Karibu sana, tuzidi na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Priscilla Muasia kutoka kanisa la ABC Mwanga, Kangundo Pastorate, Machakos, Sub-Headquarters. Karibu tubarikiwe pamoja. Hujambo mtazamaji wangu. Namshukuru Mungu asubuhi ya leo tena kwa nafasi nyingine ambayo ametupa ili tukaweze kuwa pamoja kusikia neno la Bwana kama ilivyo mapenzi yake asubuhi ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa kutupa uhai na kutuamsha tena. Somo letu tunasoma kutoka katika Zaburi wa kwanza, sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Yaani hapo tunasoma katika Zaburi ya kwanza, mstari wa kwanza, ambao unasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Tuombe. Baba mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, tunayo asante na shukrani kwako asubuhi ya leo. Maana ni wakati mwingine umetupatia nafasi tukasikie neno lako. Mungu wetu, ninakuomba ukatuongoze, ukawe pamoja nasi, ukanene nasi katika neno lako. Na ule ujumbe ambao unataka tujue siku ya leo, naomba Mungu wetu Roho wako Mtakatifu akatusaidie tukaelewe na kuyapata mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Kama vile nimesoma katika hiyo Zaburi ya kwanza, mstari wa kwanza, tumeona ya kwamba neno la Bwana leo linazungumzia kuhusu njia. Swali ambalo tunaanza nalo asubuhi ya leo ni: njia zako ziko namna gani mbele za Mungu? Maana hapa tunaona mstari huo wa kwanza ukiisha unasema, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Asubuhi ya leo neno la Bwana likiongea kuhusu njia, inauliza njia zako ziko namna gani mbele ya Mungu asubuhi ya leo. Na hata ile hatua ambayo unapiga asubuhi ya leo, katika yale mambo ambayo unaenda kutenda siku ya leo, hatua zako ziko namna gani mbele za Mungu? Maana hapa Biblia imesema huyu ambaye anampenda Mungu, huyu ambaye amebarikiwa, huyu ambaye anajua mapenzi ya Mungu, Biblia inasema yeye hasimami katika njia ya wakosaji. Asubuhi ya leo tunajua ya kwamba kuna watu wengi ambao wanatembea katika njia ambazo hazimpendezi Bwana. Katika njia zao, katika mawazo yao, katika mienendo yao, katika matendo yao ya kila siku, katika matendo yao ya kila asubuhi, wanaendenda katika njia zisizoweza kumpendeza Mungu. Biblia inaendelea kusema huyu ambaye amebarikiwa, huyu ambaye anampenda Mungu, tunaona ya kwamba hata yeye hawezi kukaa katika baraza za wale ambao ni wenye mizaha. Asubuhi ya leo neno la Bwana linatuhimiza tunapotembea katika njia zetu, tunapoenenda katika mambo yetu, tunapoenda na kuingia katika kazi zetu, tunapoenda na kuingia katika masomo yetu, tunapoenda na kufungua ofisi zetu, tunapoenda na kufungua biashara zetu, Mungu anataka njia zetu zikawe zimenyooka mbele zake na zikawe njia ambazo zinampendeza Mungu. Katika Mithali sura ya 14 mstari wa 12 nitataja tu, inasema iko njia inayoonekana kama ni nzuri machoni pa Bwana, machoni pa watu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Asubuhi ya leo mpendwa mtazamaji,
Usikubali kuenenda katika njia za mauti. Njia za mauti ni njia ambazo hazimpendezi Mungu. Njia za mauti ni njia ambazo ni za wakosaji. Njia za mauti ni njia ambazo ni za wale wanaopenda kutenda dhambi. Na dhambi ni jambo lolote ambalo linaenda kinyume na matakwa na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo asubuhi ya leo, usienende katika njia ambazo ni za kumkosea Mungu. Njia za dhambi, njia za wale ambao wanaenenda katika mambo yasiyompendeza Mungu kamwe. Asubuhi ya leo tunaposoma katika Yohana sura ya 14 na mstari wa 6, Biblia inasema hivi, mstari wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaongea na watumishi wake, wapendwa wanafunzi. Anawaambia kuhusu njia ya mbinguni. Na anawaambia nini? Ya kwamba yeye ndiye njia, yeye ndiye ukweli, yeye ndiye uzima. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo, unapopita katika njia ya Yesu, unapotembea katika njia ya Yesu, unapotembea katika wokovu wa Yesu, unapotembea katika mapenzi ya Mungu, unapoenenda katika njia zinazompendeza Mungu, unaona ya kwamba utaweza kutokea mahali ambapo Yesu alisema ameenda kutuandalia. Kwa hivyo asubuhi ya leo unapaswa kumwamini Yesu Kristo ili ukaweza kupata njia ya kweli, maana Yesu Kristo ndiye njia ya kweli. Njia zile zingine zote zinatupotosha, njia zile zingine zote zinaenenda jehanamu, njia zile zingine zote zinaenenda katika kuharibika. Lakini njia ya Yesu, njia ya wokovu, ni njia ya kweli, ni njia ya haki na ni njia ya uzima. Tuombe. Baba mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo limetuhimiza kuhusu njia ya kweli ambao ni Yesu Kristo. Biblia imemalizia kusema Yesu ndiye njia, ndiye kweli na ndiye uzima. Mungu wetu, ninakuomba kwa ajili ya mpendwa mtazamaji, ili akaweze kufuata njia ya wokovu asubuhi ya leo, akaweze kufuata njia ya Yesu, akaache njia zingine zote, akaweze kuenenda Mungu wetu wa mbinguni katika mapenzi yako, na jina lako lipewe sifa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Heri ya kweli hupatikana kwa mtu anayechagua njia sahihi. Hii Zaburi inatufundisha kwamba tuangalie ni njia gani ambayo tunaamua kuifuata. Ni watu wa aina gani ambao tunaamua hata kufuatana na wao, hata kuwa na kikao na wao. Hapa tunafundishwa kwamba tukawezi na kujitenga na ushauri mbaya, mienendo mibaya na mienendo hata ya dhambi na dharau kwa mambo yanayomwelekea Mwenyezi Mungu. Badala yake tuchague kuishi kwa hekima na utii. Hii Zaburi inatufundisha hayo tu. Na nikuache na hili. Mahali ambapo wewe mpenzi mtazamaji unaposimama, watu unaowasikiliza na njia unayochagua inaamua baraka zako. Ukiamua kufuata njia mbaya, hapo kuna baraka kweli. Ukiamua kukaa katika vikao ambazo hata hazimheshimu Mwenyezi Mungu, vikao ambazo hata zinadharau Mwenyezi Mungu, hata hazimtambui, hapo kuna baraka. Jiangalie na ujiulize, wewe unatembea na watu wa aina gani? Unakaa katika vikao vya aina gani? Kweli kabisa umeweza na kuchagua njia sahihi, maana unajielewa kabisa. Na kama haukuwa umeweza na kujichagulia njia sahihi, na kuomba kaka, dada yangu, ukaweza na kujirudia na kuona kwamba kuna haja ya kutafuta njia ambayo ni sahihi, ili baraka za Mwenyezi Mungu zikaweze na kufuatana nasi. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.